sana. Wakenya mnatusumbua sisi kama wabunge wa Jakaranda. Ati tuongelee finance bill. Mulitupigia kura wapi? Mulitupigia kura wapi, nauliza Wakenya? Si mlipiga kura kwa Ruto na Gachagua? Nimekuja kuwapatia namba za ama MP wa UDA wote. Muwapigie simu. Muambie mambo ya finance bill. Mwaje kutusumbua. Na bila kupoteza wakati nitaanza. Anza. Oscar Sudi namba yake ndio hii. 0722 0722 749 749 473 473. Pigia Oscar Sudi. Pigia Oscar Sudi. Mwambie aje upuzi ya finance bill. Reject finance bill. Pigia Ndindi Nyoro. Kata. Ndindi Nyoro ndio hii namba yake. 0726 0726 871 871 329 329. Kuna mwingine hapa. Peana nyingine. Bibi mdogo wa Ruto. Namba ya tatu. Bibi mdogo wa Ruto. Mke wa pili. Anaitwa Kimani Mashugwa. Nyumba ndogo. Kimani Mashugwa ndio namba yake. Hapana sumbua sisi bwana. Tutapeana. 0745 0745 940 940 919 919. Kuna mwingine hapo, Slay Queen. Slay Queen. Kwa Senate. Anaitwa Karen Nyuma. Karen Nyuma. Karen Nyuma. Hao ndo wanapitisha ma finance bill. Pigia Karen Nyuma, namba yake ni 0726 0726 808 808 909 909. Hakuna namba mbili. Hiyo nyingine ni 0707 0707 0747 0747 027 027. Esther Passaris. Esther Passaris. Anasumbua sana. Ndio namba yake. Alipitisha finance bill 2023. Alafu aka apologize. Alafu zaidi ana natuambia atapitisha hiyo 2024. Pigia ya simu. Chukua simu, piga sahi. Esther Passaris ako namba tatu. Nambari tatu ya kwanza. Ako na namba mingi kama mwizi. Wakora na watapeli. 0735 0735 125 125 854 854. Ingine ni 0732 0732 075 075 555. Ya tatu ni 0722 ya tatu 0722 513 513 328 328. Alafu kuna kichwa. Kuna kichwa. Kuna kichwa sasa. Simu, William Ruto mwenyewe. Namba ya William Ruto ndio hii. Pigia yeye simu. Namba ya rais. Ni 0722. Namba ya pilot. 0722. Namba ya Ruto ni 0722. 0722. 517. 517. 997. 997. Na kesho tutaletea namba zingine. Mpaka ya Millicent Omanga. Pigia Ruto wa mama. Ruto anapandisha kitu inaitwa pulse. Anapandisha pulse bay. Piga picha pulse iko na uchafu. Tumia Ruto kwa WhatsApp yake. Wacha ujinga bwana. Lazima tuheshimike. Hii tabia ya kupandisha bei ya kila kitu. Tax kila kitu. 2023 finance bill. Tax housewife. 2023 finance bill ilituumiza sisi kama Wakenya. Like wakatuambia wanaimarisha uchumi. Tuwapatie mwaka moja. Sasa miaka zimepita miaka ngapi? Miaka mbili. Bado wanakuja na finance bill ingine tena. Magari, tax. Na sisi ndo tunalipa fare tukienda penye tunaenda. Sisi ndo tutaumia. Kila kitu tax, airtime tax. Mshahara zinakatwa. Biashara zinaanguka. Sisi hatutaki ujinga. Wakenya, deal nao. Na ikiwezekana very soon, tutawaletea mpaka manamba za mabibi zao. Mupigie mabibi zao. Alafu wanakuja kutusumbua hapa na kutudanganya hapa na one man, one shillings. Wakikuyu nyinyi mnapiga kura vibaya. Uongozi mbaya. Na Kalenjini mnapiga kura vibaya kila siku. Alafu saa hii kikiwa ramba mnaanza kutuambia one man one shillings. Ati mko wengi. Suluhisho ya kukua wengi sio one man one shillings. Sio kuongezewa pesa. Suluhisho ni family planning. Suluhisho ya kuzaa sana ni family planning. Kwa hivyo Wakikuyu, fanyeni family planning. Sababu kama mtu ako na tabia ya kuzaa watoto wengi, akipatiwa pesa zingine atazaa watoto wengi zaidi. Kwa hivyo suluhisho ni family planning. Msitusumbue na one man one shillings. Sasa hivi mnajifanya hapa ati mnang'oa picha ya Ruto kwa biashara zenu. Picha ya Ruto rudisheni mahali mliweka. Sisi hatukuwanunulia, hatukuwaprintia, hatukuwaletea, ni nyinyi mliweka. Murudishe. Na mimi najua Wakikuyu wanasemanga wako wengi kwa sababu ni Wakikuyu wamekuwa rais na Wakalenjin. Ukienda Rift Valley hauoni watu. Hako. Hakuna watu, ni mashamba ziko empty. Wakalenjin wako wengi sangapi? Wako wengi wapi?
hizo manamba mkifanya census mnatudanganya. Ndio ikifika wakati wa kura mtudanganye tena. Ati nyinyi ndio mko wengi mmejipigia kura. Kata uongo. Mbaki na uongozi milele. Wakikuyu, wasichana wakikuyu, wamama wakikuyu hawazaangi. Wanakuanga ikienda sana watoto wawili. Ukweli uongo? Ukweli. Watoto wawili. Kuanzia 1990s. Wanazaa watoto wawili. Lakini Waluya wanazaa watoto wanane. Watoto wanane Mluya anazaa mpaka afike menopause. Watoto 14. Na akishazaa bado mwanaume bado anaenda analeta bibi mwingine. Watatu. Anaendelea kuzaa. Lakini haisemekani ati hao ndio number 1 kwa population. Tunaambiwa ni Wakikuyu na Wakalenjin. Na sisi Wajaluo pia hata tunazaa na tuko wengi. Kila mjaluo, hakuna mjaluo kuna bibi moja. Kila mjaluo kuna bibi wawili na mpango wa kando. Na girlfriend. Bibi watatu na girlfriend. Na side chick bado. Na kama kazi ya bibi ni kuzaa, watoto wetu wanaenda wapi? Hata sisi tuko wengi. Kwa hivyo tunasema, hii census hatutaki, census ifanywe tena na William Ruto. Ni 2029. Tungoje census, tutafanya census mzuri. Raila akiwa rais. Tuhesabu vizuri, Raila akiwa rais. Wakalenjin sio wengi kuliko Waluya. Na Wakikuyu pia sio wengi kuliko Waluya ama Wajaluo. Hao ni wachache. Wacha niingie Mombasa kidogo. Ingia Mombasa. Mimi kama mwanapwani. Mwanapwani bandia. Mimi kama kijana kutoka Mombasa. Eneo bunge la Dongo Kundu. Pwani huyu. Na mbunge wangu anaitwa Tom Baraka. Nimepigia mbunge wangu Tom Baraka simu. Nikamwambia hiyo finance bill isipitishwe. Na ninaendelea nikisema. Na nikimuonya gavana wa Mombasa Abdul Suwamad. Abdul Suwamad, lazima uheshimu makabila zingine ambazo ziko Mombasa. Hii tabia hii ya kusema pwani si Kenya ikome. Pwani ni Kenya. Na bila kabila zingine hakuna pwani. Abdul Suwamad, kabila zingine zenye ziko pwani ndo zilikupigia kura. Baada ya kukupigia kura unaturuka. Ati utaki watu wa kutoka bara. Hautaki mama Zamzam. Kwa sababu mama Zamzam yeye ni mbara. Mama Zamzam ni mjaluo. Mama Zamzam ni mluya. Mluya. Mama Zamzam ni mjikenda. Huyo si Mkenya. Ni Mkenya. Huyo ni Mkenya kamili kunishinda. Na ni mpwani. Ni Mkenya kamili kuliko Abdul Suwamad. Kwa sababu huyo ni Mkenya ambaye anaongea kabila nne. Lakini Abdul Suwamad ajui kabila yoyote ya Kenya. Ajui Kijaluo. Ajui Kiluya. Kikamba ajui. Ajui Kikisi. Kipokota ajui. Akipokota ajui hata salamu. Ajui kuomba maji na Kikuyu. Kimasai. Kwa hivyo kati ya Zamzam na Abdul Suwamad, nani Mkenya kamili? Nawauliza vijana wa pwani. Nani Mkenya kamili? Kati ya Zamzam na Abdul Suwamad. Zamzam. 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 Na ndio maana tumekasirika sisi kama wana pwani wa bara. Tumesema pwani ni Kenya. Na tunasema 2027. Kura kwa mama Zamzam. Kura kwa nani? Mama Zamzam. Governor mama Zamzam. Tunataka kabila, tunataka Mkenya ambaye anajali masilahi ya wana Mombasa wote. Haijalishi kama mpwani ni Mkamba. Haijalishi kama ni Mluya. Haijalishi kama ni Mkisii. Haijalishi kama ni Mkikuyu. Bora yeye ni mpwani na alipiga kura pwani, lazima aheshimike na lazima apate maendeleo. Kwa hivyo 2027 tunasimama na mama Zamzam. Mama Zamzam. Asanteni sana.